yote. Imekuja yote. Ndio maana nimetaka dakika mbili. Wao tucheze kwenye pesa. Pesa zikija ni dakika. Shangilia Yesu jamani. Mimi najua miujiza iliyopo. Lakini wacha sasa hizi nitembee kwenye hao maudongo. Miujiza itendeke tena. Yaani nimeshangaa. Wachawi wanakuja mpaka hapa. Wanawafuatilia kisu baba wa udongo. Sijawahi ona. Hii ni Kilimanjaro kwetu. Kilimanjaro ni kiboko. Sema ni kiboko. Lakini na mimi nimewekwa ili niwe kiboko. Yes. Hiyo tena kiboko kinafanya kazi lazima kwa ni kiboko mwenzio. Ndio. Twende Bwana amefanya nini? Namshukuru Mungu nimepokea miracle money. Namshukuru Mungu nimepata fiti zangu zilikuwa zimepotea. Umepata wapi? Kopo zimepotea lakini nikazikuta tena nyumbani. Ukisema gani? Zikopo kwenye kibegi cha hiyo. Kibegi cha mtoto. Eh, utuambie zilipokuwa. Afu namshukuru tena Mungu nimekaribishwa miracle dina na nabii. Bwana natendeni. Namshukuru Mungu nilikuona Jumatatu. Kingine dada yangu amelipiwa ada ya shule sana pia. Lipiwa ada, pokea na sadaka nisaidie kwa. Bwana nitakani. Nisomee wengine 10, ina maana watakuwa bado wangapi? Bado 20. Twende. Paulo, Jamie, Paulina, Neema, Yona, Neema, Maiko, Lydia Mandana, Debora, Agustino, Mr. Kelvin, Zuhura, Mkilindi, Grace Mushi, Fadhila Mkia pamoja na Juliana Ramadhani. Thank you Jesus. Bwana umetenda nini? Chao. Nashukuru Mungu mama hapo. Nashukuru Mungu mama alivyotendea alimtangaza juu ya kununua kiwanja. Umepata miaka mane. Nilitoa pesa yangu yote niliyokuwa nyumbani kwa. Ukaipata nyingine. Na leo nikapata mara tatu zaidi. Waambie na hao ambao nimewaambia wasimame watapata mara tatu. Nyie ambao mmesimama kwa imani, mtaenda kurisibu mara 100 hivyo ambao mmetoa. Yes. Usema umepokea macho. Ndio. Na nilikuja hapa nikaosha viki kwa sina hata 100. Umepata 100. 1000 kwa kota papa. Wewe ambaye utakayefanya kazi za kanisa utadondosha hela mwanzo akija kuosha tena. Nashukuru. Bwana umetenda nini? Nashukuru Mungu nilikuwa sina kazi kwa sababu. Umepata kazi. Wewe. Wewe unamwambia mke wako na biashara anasema nikuache. Wewe akili zako ndio kwa. Shalom. Hazo ni wana ofisi. Njoo mwanangu Kevin. Ninamshukuru Mungu kwa mama yetu Nabii Esther. Kama mnavyokumbuka kuna siku mama alitoa unabii hapa, ilikuwa juu ya kuhusu Mererani. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na shimo pale, mama akatoa unabii na akasema ile shimo litaleta madhara. Siku ile alipotoa unabii na mama akaomba hapa ile madhara kapungua, kwa bahati mbaya wakawa wamekufa watu wawili. Lakini kwa kweli shimo lilikuwa liko kwa hali nzuri sana, na yule rafiki yangu naye alikuwa yuko huko. Waweza nabii aliwaambia watakufa watu. Nabii alisema watakufa watu. Lakini na akasema ninaomba akifa hata hawatazidi mmoja. Amen. Wamekufa wangapi? Mungu ameokoa watoto wetu. Tumwamini Mungu. Na mgodi ndio unafanya chichi tena chichi. Amen. Kila anachotaka wewe jamaa aje kanisani sasa. Hataki mgodi utaeme ni? Atakuja mama. Na pia namshukuru Mungu sana kwa jinsi ninavyomuona mama. Kwa mara ya kwanza nimefanyiwa delivery mara mbili katika usiku mmoja. Yaani nilifanyiwa delivery, nikashtuka nikamueleza dada mmoja naishi naye chumba kimoja, nikamueleza safi kabisa. Eti mtu anamwambia mke wake, mama yeah, wewe acha kunizeesha dada mmoja, hebu simama wewe dada unaishi na kesi. Sasa Yeah. Wewe ndio simama kwa mume wako kwa mama. Sasa yeah. Basi nikamueleza ule mama. Habari ya kukaa chumbani mwenyewe uache. Ndio nikufunganishe ndoa. Kwanza wa nane nafunga ndoa rukuki hapa. Nifuate. Sasa yeah, ni huyo hapa. Basi nikamuelezea hiyo deliverance, tukaongea muda mrefu sana tukaijadili, nikalala. Nikafuata tena deliverance nyingine hapo hapa nikiwa hapa hapa madhabahuni tena. Ngoja nabii amenianzisha. Nabii akawa ameanzisha hapa akanisimamisha hapo madhabahuni. Huyo mtu akawa anasema amenishikilia, akamwambia kana bei jitoe mwenyewe kwa huyo mtu. Kwa hiyo nikawa nikiendelea nikijitoa. Na usiku huo ulikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe moja. Na hiyo tarehe moja nilikuwa nimeamka na mambo mazito sana kibiashara, kinikuwa nimepiga simu sehemu zangu kuhusu mambo ya biashara, mikataba. Kuna huyo mtu akawa ameniambia bwana, hii kitu nitaisaini kuanzia wiki ijayo. Lakini baada ya dakika 10 akanipigia simu akaniambia bwana, ninasaini kitu, kwa hiyo sogea mahali panapohusika uende ukachukue dokumenti zako. Kwa hiyo nimshukuru.
ya unabii. Tukimaliza hapa ibada lazima ukaote. Iandike ndoto yako itakusaidia. Amemaliza kuota tu, anaamka, mambo yanamzuga. Dakika 10 kapigiwa simu. Sio unaota uone, unaota na unapokea. Yes. Ongea sana bwana. Basi usiku asubuhi yake tunaamka kwenye gari la yule dada anaishi na chumba kimoja, tukakuta paka amekufa kwenye chini ya gari yake, na huyo paka alikuwa amefungwa, amefungwa irizi na miguuni amefungwa. Wewe ndio unaishi chumba kimoja na paka. Mbona gari lako paka alikufa huko? Watu muulize. Gari la kaka anaishi naye paka hajafa. Yeye alikuwa yake paka kafa. Wewe dada. Sema na pia atishia upanga. Tunakumbuka juzi mama ali tulifanya maombi ya upanga Jumatano. Baada ya kutoka hapa akasema anamwacha Michael madhabahuni na upanga. Basi tukawa tumeondoka, nikawa naamini hivyo. Nikamwambia Mungu maadui wote wamekufa katika jina la Yesu. Usiku tulipolala nikamwona mama amekuja kwangu na mabinti wawili na wengine wengi wakawa wamekuja, nikasifu sana, nikawa namsifu sana Mungu. Mtu akuja kushuhudia nikashtuka. Hapo hapo mtoto anakuja ananiambia mama paka amefia chini ya gari. Kweli tulimkuta paka amevaa shanga nyeupe shingoni, amefungwa na kiuzi cheusi shingoni na mwili. Hiyo ni wachawi life. Ni kwamba ungetoka tu na hilo gari, hao usingewaona sasa. Ndio maana ya kuomba Mungu. Wangeamka ukaendesha ile gari. Wewe paka na vaga shanga ulishawaiona? Hapana. Kuna paka ndio. Wewe paka uliyevaa shanga. Paka uliyevaa shanga. Shida ni shanga uliyovaa na uzi. Hiyo ndio tatizo linalofanya tukuwekee mashaka. Kwa kuwa madhabahu ni kuna upanga ukampitia. Yes. Kabla hajakuwa wote wao. Ndio. Katika jina la Yesu kabla hajakuwa wote wao. Kwa sababu familia zao zitakufa. Amen. Wala hautakufa mwanangu. Amen. Kama utaweza. Yes. Na namshukuru Mungu ikata amelala na chupa kimoja amesahau. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya biashara zetu, kampuni yetu inasonga mbele, na pia kwenye eneo la biashara la madini tunaona jinsi tunavyopata kibali, jinsi tunavyoaidiwa. Yaani mtu anakupa matumaini kabisa, yani yakitoka ni ya kwako nitakupigia, na hata mmoja akamuona haya wacha atoke haraka, mshike huyo kaka. Hey, amen. Mshike huyo kaka. Sisi walichotaka kufanya maadui hawajafanikiwa. Mshike huyo kaka bwana, yatoke. Nitazameni mimi, shikaneni hivi. Wewe mwache na viatu vyake, utamtaka kwa kule nyuma. Kwanza hesabu, mtoe. Mtoe, haya lazima yaje. Kwa hiyo waijua ifike mwisho. Kwa kuwa mgodi na uone umeanza kumwaga mafuta yachemke. Amen. Yachemke. Na wewe unayetaka unaweza kusimama, maana unafikiri ni hawa tu. Kama unataka pesa zije kwako, simama, miujiza hicho. Baba katika jina la Yesu Kristo. You today, ninaondoa roho ya kuchelewa. Roho ya kuchelewa. Roho ya kuchelewa. Mungu nashukuru kwanza kwa uponyaji na mauti. Nashukuru kwa uponyaji na mauti. Na sasa watu hawa wakajua Mungu anaoabudu hawa watu. Ijulikane. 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 Kuanzia Jumanne ishara itokee. Shalom mama. Amina mwanangu. Nashukuru Mungu kuniponya kwa ajali kali, kwa ajali mbaya sana ambayo ilikuwa tarehe 21, alikuwa na matatizo na ofisini kwangu na viongozi wangu. Nikampigia mama simu. Akaniambia kwamba shetani anapopata hasira niachane nayo. Niligongwa na gari, lakini ajali yenyewe jinsi ilivyotokea na mimi nilioumia ni vitu viwili tofauti. Namshukuru sana Mungu kwa kuniponya. Wewe kitu gani? Bwana akupushe na ajali. Njoo mbele kwangu karibu. Shalom kanisa. Shalom. Amen. Namshukuru Mungu umepokea miraka nguo na miraka vya. Glory, karibu mwingine. Naomba makofi mazuri tafadhali. Shalom kanisa. Shalom mama. Amen, karibu. Namshukuru Mungu kwa kuniepusha na ndoto mabaya ya kupanua na paka na komba kuninginizwa mbele ya mama. Makomba, komba ni nani?
kwamba ni mdudu gani? Anakula mayai? Wako kama panya? Wako kama panya? Niambia vizuri ili saa ya kuwatoa ni watoe vizuri. Komba, wanaitwa nani? Mdudu yoyote komba naye kuja kwako aanze kuondoka. Aondoke kwa jina la Yesu. Komba aanze kufanya nini? Aondoke. Kwa hiyo wewe komba alikuwa anakuja kwako? Ndio mama. Na nani? Na paka wanakuja na kaka mama. Komba na paka? Ndio mama. Wanakukaba kabisa? Ndio mama. Wanakuja hapa? Wamepotea na sasa sijaota tena. Mchanga anayejifanya komba naye yuko kwa shida. Yes. Tangu umekuja hapa umepuko salama. Uko salama, si wati tena ndoto mbaya. Sema hapa ni job tani. Hiyo mwingine. Shalom kanisa. Amen. Namshukuru Mungu anagesta kwa makoa na mitendea. Ijumaa niliamka asubuhi nilikuwa naumwa sana, nikachukua maji ya upako nikanywa ndani. Ukapona. Mali akanitokea, akanifanyia deliver, alafu akanidai koti. Wewe koti ile umeenda kuleta ndo lenyewe? Ah? Asimama pale. Jua mwingine. Ile koti ndo lile uliloiona? Koti uliloiona kwenye ndoto ilikuwa na kingozi kama cha manyoya hapa tu. Simama pale. Simama pale. Lazima urudishe koti langu. Asma, Asma. Eh? Akiwa sawa muuliza Asma. Njoo mwingine. Tabi, shudi. Shalom kanisa. Napenda kumshukuru Mungu wa mama yangu na Biesta kwa kunifikisha hapa. Na kwanza kabisa mtoto wangu alipoja alikuwa anauma sana. Amepona dada. La pili, la pili pia adui wa mamangu waliokuwa wamemuua mamangu mmoja hapo alionekana kwenye mto. La tatu, ameniomba msamaha. Mpatie Yesu tukufu. Karibu mwingine. Tunashukuru Mungu kumponya mtoto. Mpatie Yesu tukufu. Shalom mama. Amen kanisa. Namshukuru Mungu kwa pema hii kwa kujibu. Dogodeo namuomba. Popote alipo. Karibu. Shalom mama. Shalom kanisa. Namshukuru Mungu apewe maisha kwa kujibu kwa kumtibu mateso. Mungu akuponye magonjwa uliyonayo kwa jina la Yesu. Shalom kanisa. Shalom mama. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Kipindi naanza safari kwenda Arusha niliungua sana kichwa, kifua kanibana. Lakini nilipoanza safari kurudi Moshi, kichwa kikaniachia. Na kwa kachia, lakini sasa hivi nisikia tu maguzi ya kitu kinyo. Shangilia Yesu kwa kuponya. Ndio maana tusome kwa kitu. Sara Eliasi, Joshua Eliasi, Ethiopia Gaspar, Madam Faustina John, Rosie Swai, Elijesta Eriki, Somi Robert, Ines Kasese, Oliver Limo, Mrs. Wolver, Kisure, Lucy Cosmas, Elizabeth Loman, Jacqueline Osanga, ya Rajabu Bakari, Anita Paulo na Bernard Isa. Wamebaki 10 eh? Au wameisha? Twende kwa haraka mwanangu, bwana ametenda nini? Niambie tu ametenda nini? Namshukuru Mungu kwa madhabahu ya TMC mabili iliyopita nilipokea na kumboga pamoja na mirakumani kwa madhabahu. Karibu mwingine, glory be to God. Sogea wewe. Namshukuru Mungu. Sogea wewe unaifuata, sogea pale. Aha. Namshukuru Mungu jana tulipata pesa ya chakula. Chips kuku pamoja na Red Bull mbili mbili. Safi kabisa. Kwa nini familia hatuna stress sisi? Tunakula vizuri. Shalom kanisa. Shalom Israel. Shalom. Kwa hiyo ndio alifungua nayo ujana kufungua kufunga kabisa. Aha. Alifungua na hiyo. Hebu jioni ufungue na kitu kizuri. Bwana umetenda nini mwanangu? Namshukuru Mungu. Mungu ana biesta amenilinda kizo nzima. Na pia namshukuru Mungu jana nimepokea miracle food tips. Glory. Karibu mwingine. Shalom mama, shalom kanisa. Namshukuru Mungu mama alifanya deliverance usiku. Akanitoa